zile ziko under kabete yote nikahakikisha hakuna. Nikaingia mpaka hapo kwa chief nikapata hakuna. Nikarudi kwa wale vijana nikawaambia, kuna kitu mnanificha ama nini? Nimezunguka sijaona mtoto kwa police station yote. Hebu mnipeleke mahali mtoto alishikiwa. Hao vijana waliitana venye walikuwa naambiana mpaka wakafika kwa ule aliona. Akanipeleka mahali mtoto alishikiwa. Wakati nilifika mahali pale nikasimama nikaanza kuongea na watu nikiuliza, nilipata wale watu walijitokeza. Nimejua majina yao kupitia namba zao za simu. Na namba zao za simu nimepewa na wale watu waliwaona wakishika watoto. Ndio wamenipatia namba ya simu, nikawa najaribu kutuma pesa kwa simu yao, ndio ninapata majina yao yote kamili ambayo iko kwa station. Lakini nilikuwa napewa jina moja, jina moja. Wakati nilituma hiyo namba zao, nikapata majina zao. Of which, mtu hawezi kukupatia namba ya mtu ambayo hakuona anashika mtoto wako. Hao watu wanajulikana, wanaokotanga pesa ya biashara pale kwa wauzaji, na wauzaji wanawajua vizuri sana, na hao watu ndio walijitokeza kuniambia wao ndio wanachukua watoto, na wanasema hawakuwachukua. So mimi chenye ningeomba tu, haki itendeke, watoto wajulikane wako wapi, kama wako hai waletwe, kama walikosa makosa wapelekwe kotini, waende wasomewe mashtaka, hata sisi tujue walifanya mashtaka gani, na kama waliwaua pia wanipe mwili, mimi kama mzazi nirizike, nijue mtoto wangu alikufa, kuliko mtoto apotee tu na mimi nisijue mahali alienda forever in my life.